jamani mwanangu, jamani, jamani. Mama, kamo. Mara. Merudi mama. Merudi jamani. Mwanangu, yeah. Mwanangu, ngoja nikutambikie. Pepa mwanangu, umerudi salama. E, Mwenyezi Mungu nashukuru. Umenirudishia mwanangu salama jamani. E, Pepa. Mwanangu. Chongo hay mami. ¿Ya? Dio. ¿La pula no está llegando? ¿Ina mana mía que se la están imesh? Bueno, chao. Si ya disiwa, ma punda yo ponda ni el dinero. Punda. ¿Ina mana mía tu mesa ponda ganar? Mi mi na yo alia con tu que tu compró en el dinero. Dio. Wewe sio mapunda ametenda mema gani kule gerezani mpaka akaamua kumwachia ndani ya miaka mitano. Sikiza mwanangu. Hapo cha kufanya ujue mama nini unafanya? Tinga tinga limerudi tena. Tena nimemuona kwa macho yangu. Na ana mandevu mzuzu handsome wote ule. Amna yale na mzuzu fulani hivi. Nimemuona mapunda karudi. Sasa shida yangu kufanya. Macho yangu yani hamna mtu ambaye ameniambia jua fulani mimi mwenyewe namjua shemeji yangu kama ni kweli ni mapunda hebu niambie nifanye nini na tumbo hili nafanya nini shangaa tule kipenzi nakushauri nini hapo kitu kimeshafikia hivyo mimi nakushauri nini aka sina hata kukushauri subiri tuone mwisho wake ah mama be kiukweli mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kuweza kunilinda mpaka leo hii tunazungumza tena nimekuja nimepata bahati ya kuweza kuonana na wewe tena ni kweli lakini ni kweli mtihani uliopata ni mkubwa sana na hata endapo hapa nakutana na mtu sasa hivi ambaye anafahamu mtihani ambao mimi niliupata sidhani kama anaweza kaamini kwamba ameonana na mimi tena lakini yote kwa yote niseme tu kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hakuna mtihani ambao Mwenyezi Mungu anampatia mwanadamu pasipo kumuonyesha njia ya kuweza kutokea. Ndio kitu ambacho kilitokea kwangu mimi. Lakini pili pia nimshukuru rais kwa kuweza kunipatia msamaha sana. Kikweli nimeshukuru kwa rehema za Mwenyezi Mungu. Nimepata msamaha rais ndio maana leo hii niko hapa. Kingine kikubwa mama kama nilivyotangulia kusema kila mtihani anaompa Mwenyezi Mungu anaompa mwanadamu basi anakuwa ana maana kukaa kwangu kule hakunifanya mimi nione kama ni adhabu ila bali niliona kama ni sehemu ya kwenda kujifunza jinsi gani kuweza kuishi na watu vizuri na watu wengine kama hiyo lakini niseme tu kwamba somo ambalo nimelipata kule naweza nikasema nimelifaulu vizuri kwa maana kwamba nimebadilika natamani kuwa mtu mpya.
kwa kijana ambaye anajituma na anafanya vitu ambavyo vinapaswa katika jamii ambayo inaizunguka. Nashukuru mwanangu. Kama umeamua kwenda kujifunza maisha, hata mimi mama yako vile vile nitafarijika. Na namshukuru huyu baba rais wetu kwa kunirudishia mwanangu kwa kweli. Sikutegemea mimi kama mwanangu utarudi. Lakini umerudi salama mwanangu, nashukuru kwa kweli. Mwenyezi Mungu umzidishie maisha mema huyu baba rais wetu. Kanirudishia salama mwanangu mpaka leo niko naye. Haya mwanangu. Mwingine mama. Unajua ni muda mrefu kuna baadhi ya watu sijawaona. Nilitamani sana kwenda kuonana nao hususan Yana. Nilitamani kuonana naye sana mama. Umerudi leo na leo unaenda kwa Ana? Mama, nimemkumbuka tu. Natamani kwenda kuonana naye. Hata kama ukimkumbuka mwana, kwa nini usiende kesho? Ina lazima gani uende leo jamani? Mama, wewe mwenyewe unafahamu kwamba matatizo yangu Ana na yeye pia alikuwa na uhusika, kwamba ni mtu mmoja ambaye alihusika mpaka ameweza kupata matatizo. Wewe sio, sina budi kwenda kuonana naye. Naomba tu nipe ruhusa mama, nakuomba. Haya. Ndio usiende kuyakoroga mengine huko. Ah, usijali mama. Sasa bado mapema sana. Kwa nini umeanzisha mahusiano mapya lakini hukunisikia? Hebu angalia sasa hivi anaambia dada tu unanipeleka wapi? Na unamjua alipokuwa yule mkorofi. Sasa kama umelikoroga mwenyewe, ndio mwenyewe. Saizi kwanza. Kama tushao. Marabu, kaka yako Mapunda amerudi. Eh? Mapunda amerudi. Karudi? Karudi Mapunda. Hey, amerudi. Amerudi Mapunda. Sasa inaweza kwa kipi amerudi mama wakati ule mtu kafungwa miaka 30? Eh? Amerudi kwa msamaha rahisi. Umekwisha. Umekwisha vipi? Mapunda yuko ndani. Hayo. Kenda kwa Ana. Eh? Sasa mama unafanya nini? Sasa kwa mimi nifanye nini? Wewe unajua A to Z kuhusu mimi na Ana. Hapo sasa hivi unamruhusu Mapunda aende kwa Ana tena? Na unajua kabisa Mapunda ni mkatili kiasi gani? Ndio pamoja na hayo. Mimi si wa kulaumiwa. Ilikuwa nilishakwambieni wewe na kaka yako. Sasa unaona sasa ilishatokea. Hata kama mama bwana. Hata kama. Wewe unajua kabisa yule Ana ana matatizo gani bwana? Sasa Mapunda kienda kule akimpiga mtoto wake. Mama bwana. Rudi. Bwana mama. Mapunda hivi unamjua kabisa huyu jamaa mwenzake. Huyu jamaa ni mkatili kweli kweli. Sikiliza mwanangu, mimi sijamruhusu. Nimemkataza hapa usiende huko, lakini kangangania mimi nakwenda kumuona. Sasa mimi nifanye nini?
Sasa mama, tutajuaje kama Makonda kabadilika? Kama kashindwa hapo kakataa wewe, mzee akakataa. Maana yake bado mitabia yake bado anayo. Ah, hana. Yeye kashasafika kabisa. Maswala yake sasa kishaya. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Kule usiende. Umsubiri arudi hapa hapa. Sashaji. Naona nimekaa muda mrefu hapa na huyu binti yeye atokee. Na tujui muda gani anaweza kuchukua mpaka kuweza kufika hapa. Naona tu kwanza niende nyumbani kwa sababu kuna baadhi ya watu natokea nikaonane nao pia. Kwa sababu tu tangia nimefika, moja kwa moja nimekuja huko naendelea kumsubiria yeye. Ila akifika mwambie mimi nilikuja hapa. Nimekuja. So, nimekumbuka sana na napenda sana. Kwa umpe taarifa zangu. Mwambie kabisa nisije niweza kumsubiria. Lakini kingine cha msingi, ningependa sana akifika tu umwambie kwamba aje nyumbani saa yoyote muda wowote. Aje na mazungumzo marefu sana na yeye. Kama anahitaji kuonana naye kuzungumza naye. Ni hayo tu shemeji. Sawa, mimi ujumbe nitakufikisha. Haya. Ngoja niende. Nilishakukwambia tangu mwanzo kwa namba mimi mtu mtu si ndio? Naomba ile swali nikuachie wewe mwenyewe, ulimalize wewe mwenyewe. Ukae ufikirie jinsi gani na kwenda kumaliza ile swali na wewe na wewe mama. Sadada, mbona unajembua kila kitu jamani? Ile swali la kusaidiana. Unaweza usiamini ndugu yangu, lakini kiuhalisia namshukuru Mwenyezi Mungu nimetoka. Nimekuwa mtu mpya kabisa na nimerudi tena uraiani. Imekuwaje mpaka mtoka? Yaani imekuwaje mpaka mtoka blaza? 30. Ya Mungu mwingi. Ya Mungu mwingi. Nashukuru Mungu. Kikubwa ni wewe kuweza kushukuru kwa sababu tumeweza kuonana leo. Maana yake kiukweli miaka 30 ni mengi. Ni sawa tumshukuru Mungu lakini sasa. Ndio hivyo. Vipi na nani? Ana umeonana naye? Ana sijaonana naye lakini hapa nipo nimetoka kwao. Sijaonana naye, nimefika pale nimesubiria sana. Nimeomba ametoka kona. Nasema tunaende cha. Nataka naye kwa kuna baadaye. Sawa. Jonana na Ana. Jonana. Kuna tatizo? Hamna. Hamna tatizo lolote.
Sasa blaza, nitakucheki, nitakucheki, nitakucheki. Nakuja, nakuja, nakuja. Nina mimba ya mdogo wako wa damu naanzaje kuona na haya niliyajua yatatokea na tumana kwa na kukatalia katukatu lakini mkutafuta imagine wewe ndio unafanyiwa hivyo kwamba ndio umemwacha mkeo alafu unakuta ndugu yako anakuja kaibandika mimba wewe ungechukua maamuzi gani Mapunda miaka mitano ni mingi sana. Cha msingi hapa ni kumkwepa tu Mapunda. Yaani kufanya juu chini usionane na Mapunda. Na ikiwezekana uende sehemu ya mbali sana. Nini? Yee. Yaani nikimbie nyumba yetu kwa ajili ya kumbavu wako wewe. Nikimbie nyumba yetu kwa ajili ya kumbavu wako wewe. Sikiliza nikwambie. Kama umekosa na kunishauri, umekosa jinsi ya kufanya, niache nitajua kufanya. Anza sikiliza. Sasa wanakwenda wapi? Sasa hali hivi hapo ndio kwetu wote sisi hapa. Eh? Sasa ni kwa chini. Ana. Sasa ni kwa chini kwa chini vipi? Utaliweza kweli hili swala? Unajua alikuwa anatusaidia kiasi gani kaka yetu? Sisi tuna machungu Mapunda, ni vigumu kukusamea wewe. Yaani bado mpaka leo tunaumia katika mioyo yetu. Mapunda. Huu ni ugomvi ambao hauwezi kuisha leo wala kesho.
Wewe upo hai saizi. Umeonga huko, umerudi unaendelea na maisha yako. Kaka yetu sisi tunaweza kumrudisha. Sizeniambia. Ni kweli mimi nimekosea, lakini ndio maana nasema naombeni mnisamehe. Na wataka radhi. Kutokana na kitu kilichofanyika kweli ni kibaya. Nimekosa, nimejua kosa langu. Mimi ni binadamu. Naombeni mnisamehe. Hata kama ukisema hivyo, msamaha uweze ukatoka kama hivi rahisi unavyofikiria Mafunda. Yule ni mtu na tayari ameshapotea duniani. Vipi tutamrudisha? Vipi tutakuwepo naye tena? Vipi atatusaidia? Mafunda. Angalia si ndugu yetu jinsi gani anavyotuuma kumpoteza ndugu yetu. Wewe unaendelea na maisha yako. Sisi tunampateje ndugu yetu? Hatuwezi kukusamehe. Msamaha uji kirahisi kiasi hivyo. Kwa hiyo umeonga huko ukitegemea kwamba mwisho wa siku utakuja kutoka uendelee na maisha yako ikiwa kaka yetu sisi ameshafariki, si ndio? Na sisi tutakusamehe kila isiraisi kama unavyofikiria. Umrudishe kaka yetu hapa ndipo tutakapokusamehe, si ndio? Hivi unajua jinsi gani sisi tunapotuma? Nakuta kakaangu yuko wapi Mafunda? Mafunda ndo kakaangu mimi. Mimi kakaangu mimi anajua jinsi gani anavyonyuma. Unajua jinsi gani alikuwa ananisaidia mimi kakaangu? Mimi nakwambia utaona wewe uko vya wishi. Namuumisha vipi? Mimi ni Mungu sasa. Nimeomba msamaha, nimejua kosa langu kweli. Mimi ni binadamu sijakamilika. Nimejua kosa langu ndio maana nikasema naombeni mnisamehe. Kosa langu mimi liko wapi tena hapo? Nirudishe roho. Mimi naomba watu. Kweli nimekosea, sikatai. Safi, nambi. Safi. Chavo, nambi. Bwana, mwai sana kuamka. Na sikutegemea kwa ulipotoka uamke mapema kiasi hicho. Alafu umeamka moja kwa moja ukaingia kwenye masuala ya kubeba makuni. Ah, unajua? Kazi ngumu kuamka mapema imekuwa ni kitu cha kawaida sana kwangu. Na sichukuli kama ni adhabu. Sababu wako watu ambao wanaamini kabisa kama mtu akiishi jela basi amepatiwa adhabu, labda anaonewa na vipi na watu wengine kama hivyo. Lakini mimi kwangu nimechukua kama changamoto, lakini pia nimechukulia ni sema kwenda kujifunza. Na ndio maana hivi tumekuwa vya kawaida kwangu. Sio ni kama ni adhabu kiko hapo. Yeah. Haya bwana bwana. Ha. Haya. Eh, nambi. Bwana. Nikifika kwa mtango mmoja hapo. Nitafika kama nusu saa. Okay. Kuna kazi fulani. Nitafanya naye kidogo. Basi sawa, na mimi namwandalia bibi mkubwa hapo asipate shida na swala ya kulikuni hata. Eh, maana hapo. Bibi mkubwa sio tena na shida ya kupata kama mafuni. Kwa kweli. Maana leo mimi mwenyewe nilichoka kuamka leo. Nikasema ya nilipokuona hapo unafanya nini? Ah, umenisaidia sana hizo. Basi. Haya basi. Unajua kitu na unachokifanya ni cha ajabu sana. Hivyo na maana ujui mimi na Mafunda tuko vipi? Sawa, najua, lakini hebu jaribu kuangalia kitu ambacho nakwambia. Mimi nakupenda sana. Wewe umekazana na Mafunda, Mafunda atakusaidia nini wewe? Ndio mpenzi wangu.
Nampenda, ananipenda. Huu mtaa wote unajua Mapunda mimi na mimi wangu. Kila mtu anajua mahusiano yangu mimi na Mapunda. Tena biashara yako ya kunitumia tumia watu kila siku wana ana ukome. Sasa sikia. Mradi ushaamua wewe kuongea hizo kwamba Mapunda. Sasa mimi kama vipi nataka tumalizane leo habari zishe leo. Unasema nini? Tena ukome kuni. Mumeo kitu alichokifanya sio kizuri. Tampiga kakaangu ana hali mbaya yuko hospitali. Kwa nini anakuwa mbeba alipo? Sasa huo ubabe wake utamfikisha pabaya. Chochote kibaya kitakachotokea juu ya kakaangu mimi, tutadili naye. Lazima akafie jela. Siwezi nikakubali kakaangu mimi unaje kiasi gani mimi ananiuma. Nakwambiaje? Chochote kitakachotokea juu ya kakaangu mimi, nitajua mimi cha kufanya. Lazima akafie jela. Kwa mda oto, kumbo na nisikele za rauza kutu, eh? We, Ana! Utawaza sana mdogo wangu. Na ule chizi kisha rudi? Hei, ata sili unafanyaji. Alafu, ifu unafujeka na mawazo, uoni kama unakonda? Sutamuja kumza mtoto njiti? Eh? Alafu, umelikologa ya na njimbo, kwa nini usimtafute mkenda kunywa wote? Eh? Uone kama unajipa shida wewe mwenyewe. Pole sana mdogo wangu. Mimi nataka nijue tu uko wapi. Mapunda karudi. Tu. Eh? Mapunda ametoka. Inakuwa inawezekanaje? Sifungwa miaka 30. Unajua kwa kesi yake ile na kafungwa miaka 30 alafu ndani ya miaka 5 mtu anatoka sawa kwa kesi kama ile hata kama msamara hivi ndugu yangu inakuwaje sawa hapa tatielewi ndio maana nataka mnishauri mimi naache nini shauri ninyi hivi tutende kile mshauri mimi tata sasa unafikiri ndugu yangu hapo utashauri nini eh hem niambie utashauri nini kama mwanzo mimi nikufuata kama ndugu yangu nikakwambia kabisa ndugu yangu mke wa mtu sumu akaniambia usikonde bwana Jimmy mimi naenda na maziwa na kweli ukalipaona padisha tanga fresh vao na pilisha maziwa na kuangalia leo kimenuka nimekushauri na kushauri nini lakini mimi nashauri kitu kimoja mchane tu eh wasemaje ya mwambie tu ukweli kwa sababu yeye binadamu ataelewa. Hemu lakini kama ishatokea itakwaje? Sikiza. Hebu tutoe tu mfano hai. Wewe ndio blaza yangu sasa. Sawa eh? Blaza yangu mtu wako ni shairi ya migari mikubwa kutoka Kongo. Maana Kongo chuma kama container Kongo miezi miwili mitatu mwaka bahati mbaya pancha zote mwaka tuseme.
kurudi sasa unakuta wifi yako, wifi yako tena. Mkeo sasa mimi ndo umenikabidhi pa nishaeka. Afu leo hii kama hivi kesi inatokea kama hapo nakwambia bwana blaza bwana bahati mbaya tu imetokea. Kama hivyo. Unaweza kanielewa? Si nategemea binadamu naweza kaelewa kama hiyo. Hakuna binadamu kama hivyo. Nakwambia hivi, hakuna binadamu wa hivyo. Uwezo, yani wewe kabisa unajua kabisa hapa hapa nina mahindi yangu nimefuga kabisa na mahindi afu na nyani kama 10. Mlango wenyewe ueleweke umefunga na kamba. Akitoka ukakutana kula pale mahindi utafanyaje? Hicho kishanuka. Mimi ninachoshauri tu kitu kimoja ndugu yangu. Kwa sababu haina jinsi wewe ni ndugu yetu, wewe ndugu yangu, rafiki yangu. Hapa tu bwana. Rudisha tu mpira kwake. Maana hapa kila kiangalia mbele tunaona watu mafuadi wote wamebanwa na mabeki. Rudisha mpira kwa kipa, kipa pige mbele. Hapa tupate toto wazima ili uweke chini, tuweke chini, tuwaelezee hali halisi jinsi ilivyo. Kuna jinsi zaidi ya hapo. Haya, ndugu yangu tutatafuta na mabastola. Afu utavunjika miguu, mimi nitaendelea kumwambia kama hivi. Ana. Pole shuka mama, kazi hizi kuonekana haonekani. Lakini nituachie na hayo. Maana nimepata ujumbe kwa Zinga. Nasikia unanitafuta. Sio kwa shida gani nikusaidie rafiki yangu. Shida yangu ni nini? Kama unisaidie vile. Dadangu kila nikimwambia ana nimwagia lawama. Yaani hana msaada wowote, wala hanisabu kitu chochote, wala hanipi hata matumaini. Sina amani. Yaani nimeingia kwenye ulimwengu wa machozi. Kaingia mapunda aje hapa, mimi nimekosa amani. Dadangu vile vile ananikosesha amani. Naomba nisaidie, nifanye nini? Unapita nisielewe nini nafanya. Labda nikuulize. Hivi Ndimbo anasemaje kuhusu hili swala? Ndimbo anasemaje? Kaja hapa na kitu kingine ndoke. Nile si nitakewa. Sasa hivi ana. Kichana na hapa. Kuna ndugu. Kuna mama, kuna baba, kuna shangazi, kuna mjomba. Utenda kwa hapi. Au unataka kujitoa maskini na kuomba kwa watu. Hilo linaniuma sana. Mbona hata mama alikuwa? Japokuwa kweli nimekosea, lakini mama aliangalia. Lakini dada yangu, kama sijaelewa naye vile, hapana. Hakuna matisha. Mimi mwenyewe tu. Nikisikia nikikutana naye tu. Miguu yangu yote inaisha mbele. Ndamjua mwana wako alikuwa mkorofi. Mchana mzima wote wanamuogopa mchana. Kuna kitu tafanyaje kwa leo mpenzi? Mimi naona tu bora umvumilie. Namwambia ukweli mafunza mapema ili jue nini unafanya. Au wote kuwa na amani kwenye moyo wako. Anakuambia aniambie hivi, niandae na kifo. Nikisha nikamilisha ndio nimwambie mkono kana. Hakuna sio mjinga kiasi hicho, anajua wapi ametoka. Kosa ni lile la kwanza tu. Hawezi kukuua na yule kipenzi chake. Watu wote hapa mtaani tunajua. Hawezi kukuua. Japo atakasirika sana. Na hata sijui sura yake itaweka ada pia kunyoa kama ilikuwa ni ndugu yake. Mimi sina chochote cha kukusaidia. Mimi mwenyewe mapunda namuogopa. At least ungeniambia Ndimbo mwenyewe angelishikilia bango apambane na ndugu yake. Lakini Ndimbo mwenyewe anamuogopa ndugu yake. Nani anaweza kumuudhi yule? Kwa hivyo mwenye kwa sasa, tukaa tunamuomba Mungu ndiye anakufishaji kwa hali yako. Kama ni kufa sawa, kama ni kuto kufa sawa. Lakini hatuna chochote cha kufanya. Kwema. Kwema vipi? Salama, sikia. Basi jana nikakaa nimsubiria ana pale, nikatikimia kwamba atakaa, atakuja hapa. Lakini mpaka naingia kulala, hakuna kitu chochote kilitokea. Mwambia au hajamwambia kama ana mimi nimerudi au aje? Mimi nilimsubiri kiukweli, yani hamna. Nilimwambia hata hivyo alichelewa kurudi,
Na hivi ninavyokuambia amedamka asubuhi kwenda kufuatilia mirathi ya baba. Aha. Sasa. Binafsi jela kumenifunza vitu vingi sana. Kumenifanya niweze kuwa mtu mmoja ambaye natamani kuwa na maisha yangu pia. Naomba msisitizie, mwambie Mapunda amerudi, anahitaji kukutana na wewe, anahitaji kuonana na wewe, anahitaji kuongea na wewe. Sawa? Sawa. Yani tukimficha ndio tunaharibu kabisa. Afadhali tumweleze. Ni swala baya. Hivi mama, kama unachukua vitu vya sahihi sana. Wewe Mapunda ni mwanao kabisa na unamfahamu yule. Eh? Mapunda ni mwanao na unamfahamu. Hivi kweli mama tumwambie swala mimi nitakuwa katika gani? Au anataka uwe katika gani? Na ninachokuambia, tukimficha ndio tunaharibu kabisa. Sasa hivi Mapunda wa sasa hivi sio yule wa mwanzo. Mapunda sasa hivi karekebishika. Mama. Hii inabidi tu mtumwambie. Mimi sikwambia. Mimi hapa nimekuja na mkakati mpya kabisa. Mkakati gani? Yaani hapa nimepanga kabisa. Mapunda sitaki ajue chochote. Na nimeshasema hapa. Nataka huyo wana aondoke kabisa ili eneo. Yaani ahame hata mkoa. Hadi ajifungue huko ndo arudi. Popote pale. Wakati Mapunda sijue. Eh. Sasa tukimficha sisi. Akiligundua sehemu yoyote ndio kazi tunayo. Mwanao unamjua. Amna mwanangu, hata sio swala zito. Ekimini. Swala la kawaida tu hili. Amna mwanangu. Unajua mimi ni mwanao, hafikiri sisi tayari kuficha kitu chochote ambacho kinahusiana na familia yetu. Nadhani nilishakwambia kwamba mimi sasa hivi ni mama kwa mtu mwingine. Ila kama nataka kusubiria mpaka nife, hapo ndio naweza kuniondoa kwa hiyo. Sawa. Sio hivyo mwanangu. Mimi nitakueleza. Wewe sio na wasiwasi. Wewe mradi umesharudi hapa nyumbani mwanangu, tutakaa tu. Wewe na mimi tutakufahamisha hiyo yaliyotokea nyuma. Sawa. Bila subiria hiyo simu. Haya sawa. Wewe sio na wasiwasi. Mwanangu mwenye bwana.
Dada Jada. Nipo nimetoka barabara nimekutana na Mapunda. Huko anahitaji kuonana na wewe, anahitaji kuongea na wewe, anataka kukuoa. Yoa. Dada, yani sisi sura yangu unaiwekea wapi jamani? Kwa nini ufushizi kama huu ndugu yangu eh? Asa jiulize na mtumbo kama unaupeleka wapi? Eh? Maana matatizo yote unasababisha wewe, mimi nitakuja kuonekana mbaya bure. Hivi ujifikiri kwanza ndugu yangu, kwani ulibeba hiyo mimba eh? Na unajua tupo wale tu tunasaidia na vipi hapa kwa mfano? Emjengeze mda mwingine bana. Ah. Alafu nikwambie kitu kimoja. Huyo ndimba kwanza leo sitaki kumuona hapa. Umeelewa eh? Nyamaza simu. Jamani tuoe nenda kingi. Hapo dada nemba dada Sarabu payuka payuka tumisa nitafanya nini? Karibu sana. Asante. Pole sana shemeji yangu na matatizo. Ndio, ndio. Pole sana. Unajua sisi wanawake shemeji, sisi wanawake ni watu wamoja wabaya sana. Yaani siamini kwamba ni Ana huyu Ana kwa sababu mwanamke akufanyia hivi. Kwa sababu anajua kabisa kwamba wewe umeenda jela kwa sababu yake. Eh? Lakini akashindwa kukuvumilia hata yani hata kidogo kuvumilia tu kukusubiria akashindwa. Kwa nini maana shemeji wewe hujaonana na Ana? Asifahamu. Sijui Ana kafanya nini ndo. Ndio maana nishangaa leo. Sikuelewa. Ndio maana hata kuniambia pole nikijua labda mtoto wangu labda yale ya jela lakini nahisi kama kuna kitu ambacho nataka kuniambia. Kwa bado sina jibu leo hai. Kwa nini maana mtoto Ana alichokuambia wewe? Hakuna. Ana hajakwambia kitu. Hakuna alichoniambia na Ana mimi sijabahatika kuonana naye. Hata kweli. Mama yako ndugu zako. Hakuna mmoja alikwambia chochote kuhusu wewe Ana. Linda. Kuna nini? Hebu naomba niambie ukweli kwa ajili yangu. Ni shemeji yangu. Pole sana. Pole ya nini? Ana amefanya nini? Hebu niambie. Hapana. Kama Ana ameshindwa kukwambia. Pia ndugu zako ambao mnalala na kuamka wameshindwa kukwambia kuhusu Ana. Ndaa ndaa chini yangu. Sasa nitafutie majanga hapo. Yaani usinitafutie janga kabisa. Sije nikamtafuta kwenda kula naye. Ah, bye chef. Kwa nini usinda kumwambia Mapunda ukweli?
Nenda kaa naye chini umwambie bwana hii mimba sio yako, mimba mtu fulani. Atakuelewa. Kuliko kusema tu ukimbia hapo unakimbilia wapi? Hilo haliwezekani. Hilo haliwezekani. Kabisa nimwambie Mafunda na mimba ya mtu fulani. Kweli? Mimi sitaki nishuhudie Ndimbo anapata matatizo kama alionkuta Ngoshi. Sitaki kabisa nishuhudie hilo swala. Ndio maana nimeona tu niondoke. Hata yakimtokea kumtokea mimi nisiona. Mimi na mambo ya kaka kafikia. Tumbo kama hilo uondoke. Ndio kazali nje yani. Na sasa tumebaki watu wawili tu mimi na wewe. Tuna ndugu. Useme ondoke unaenda wapi? Sikulazimishi. Kuna ni wabisi wako. Nimewaza sana na mbabani. Za kweli au ni mtoto wako wa mtu baki au ni mtoto wa mtu baki kwamba nilipewa tu kule kuja kulelewa na wewe? Una maana gani kunieleza swali kama hilo mama? Mimi kuna vitu ambavyo mnanificha. Kama vipi mama? Kuna vitu ambavyo mnanificha. Kwa nini mnificha? Kwa nini mnifiche? Vitu gani mwanangu ninavyokuficha mimi? Hivyo vitu unavyoona wewe mimi nakuficha ni vitu gani mama? Sikia, unajua hakuna kitu kibaya kama mimi nakwenda nasikia maneno kwa watu wengine. Kwa nini mnifiche? Au mimi sistahili? Sistahili kufahamu vitu ambavyo vinaendelea katika familia yetu? Kweli mimi sistahili? Yaani mwanangu unawaamini watu baki kuliko mimba yako? Kwa sababu nyinyi mnakauka. Juzi nimekuta hapa na Ndimbo. Mnazungumza ukweli ukweli. Niambieni basi ukweli, hamtaki kuniambia. Nini ambacho mimi nitajisikia? Kipi anachojisikia? Sasa mwanangu mimi sijui kitu chochote. Mbona unanilaumu mimi? Mimi sielewi kinachoendelea. Mimi na Ndimbo tulikuwa tunaongea mambo mengine. Halo, kuambia huko ni wakina nani ambao unawaamini sana wewe kuliko mimi mama yako? Ana na jambo gani ambalo gumu ambalo nyinyi mnashindwa kuniweza kuniambia mimi? Kitu gani ambacho mnanificha kuhusiana na Ana? Ana tatizo gani Ana? Kwa nini mnanificha kuhusiana na Ana? Mimi sielewi swala la Ana. Sijui chochote kuhusu Ana. Mama, mama sikia kwa mimi kimoja. Uongo hauwezi kudumu milele. Narudia tena mama, uongo hauwezi kudumu milele. Kama mnaendelea kunificha, endelea kunificha, lakini nakuhakikishia kwamba hakuna siri ya watu wawili. Siri ni ya mtu mmoja tu. Ikifika tu wawili, basi hiyo tayari ishakuwa tatizo. Sasa mimi endapo nitatafuta ukweli mwenyewe, nitakapokuja kugundua, tusije tukaonana wabaya. Hilo naomba nizungumze na naomba uliweke katika ufahamu wako. Sawa. Naenda mama. Sasa mwanangu, mimi na sikiliza mwanangu, simama basi ni nimeomba nikisha. Wewe umbea mpaka unakalia shuga yao. Yaani zangu. Bora ningekuwa, yaani bora ningekuwa nakuja nakimbia. Ah, bora huu mguu. Kabla nashangaza nenda. Kaenda kisima ni sasa hivi. Sasa ndio nenda sasa hivi nikajua baada kukuta njiani nimekuja unajua na kuja na kazana. Kwa mimi nimekuja na haraka maana niacha mboga. Shuga yangu Mafunda haji. Yaani habari zizi tunazo sisi wote. Wewe kwa nini umefuata? Mimi kuna kuuliza habari zizi kwa sasa. Wewe wa kuuliza mimi kwa bebe. Sasa nimeanza kupata picha. Unajua jinsi kati nilikutana na Ana? Sisi natoka gengeni. Nikamwona mnyonge analala, nikamuuliza.
akasema hivi nataka niondoke. Sasa mimi kwa kujiongeza haraka haraka kwenye kichwa changu, nikajua kwamba kwa kuwa ni aibu hapa mtaani, ameamua na Mafunda akimbie waende mbali wakaishi, kwa sababu Mafunda anampenda sana Ana. Sasa itakuwa Ana anataka kumkimbia Mafunda. Sasa wewe ndio umenifumbua masikio. Ana itakuwa anataka kukimbia mkimbie Mafunda. Ah, mimi ninachokwambia Zinda. Sasa yaani unaona kile sisi hapa tunaziongelea bali toka siku yani siku ya tatu kama sio siku ya tatu ya nne tunaziongelea na tunazijua sana. Kuna habari sana. Mwanzo kwa hili. Umeniamini? Yaani kusikia tu ningesema yani hizi habari ngoja nimpeleke shogangu lazima atakuwa na mwendelezo. Sasa mwendelezo sasa kama ulivyo yani kama uliota mwendelezo ndio kwa hiyo shogangu. Ana anataka kumkimbia Mafunda. Ando malipo yangu wana. Nazungumza naye ando malipo yangu. Baada ya kujua hayo tunaamua kutoroka, si ndio? Unanitoroka mimi? Unanitoroka ana? Unanitoroka? Sogea, ana nitakupiga. Nitakujeruhi vibaya na kwa kweli nitakupiga. Ana unanijua? Unajua mwenda siku unanijua? Nani akupa mimi? Nani akupa mimi? Unajui eh? Ana, nakuumiza kweli. Imekujaje? Imekujaje? Umekupiga Maria? Utanirudisha nilipotoka mama yangu mzazi nakwapia. Nani kakupa hiyo mimba? Nani kakupa hiyo mimba? Ana, nitaitoa mimba bila mwenyewe kutegemea, bila ya ganja. Naomba niambie nani kakupa hiyo mimba? Utasema? Ujui, utakusema? Ujui, eh? Kwa umetumia kwa Bluetooth, si ndio? Kisama Mafunda! Nini? Ana, unani... Unanisaliti mimi? Unanisaliti? Unasahau kama vitu vingapi ambavyo mimi na wewe tumefanya? Unashika mimi mtu? Nani huyo mwenye ujasiri? Hajui kama mimi na wewe tulikuwa tuna mahusiano? Mahusiano yangu mimi ndio nimefanya mpaka nikaishi jela. Nani asijua? Nani? Samani ndio mimi nimetoka. Ndio mimi nimeshatoka. Unaniambia samani mimi nimetoka? Nani? Niambie. Utaniambia nani ambaye amekupa hiyo mimba? Mama yangu mzazi nakwambia. Wewe nini? Nitakupiga nikuue. Wewe sio mzee. Nitakusema kweli.
Wewe si mbichi, wewe si mjui. Oh.
Tafadhali niambie. Lakini wewe nakumbuka na mimi ni binadamu. Kumbuka na mimi ni binadamu. Ndio maana nakwambia nakuomba nisamehe. Mimi sikujua kama yote yatatokea lakini. Sikupanga yote. Nishakwambia usini msalabi sasa. Panga na sikupanga. Acha mimi nakuomba kabisa ni swala la kuna zaidi akawa ananikwepa kwepa lakini mwisho siku nikamkuta kwamba anataka kunitoroka. Nikajiuliza kwa nini anitoroke? Kwa sababu yeye ni mzee. Mimi nikamkamata nikampeleka kwa nataka watafikie ile mfanyakazi nani ambaye ongea vizuri na watu ndugu yangu. Je, umejaribu kuongea na mama? Mama, mimi kila siku nakaa naye nazungumza naye. Haniambii, hataki kuniambia ukweli. Na mdogo wako Ndimbo? Huyo ndo kabisa, kwa sababu nishakane sichi na mara tatu na muuliza na nini, hataki kuniambia. Na Ana? Ana ndo kabisa. Kila mtu kile ninapomfuata ananijua. Nimejaribu hata kumtisha kumpiga naye kimya. Sasa ndugu yangu, mchawi ndugu. Ongea vizuri na ndugu zako. Fanya nini
kaanza mapunda shoga yangu, mapunda kaanza. Amenikaba, jo amenikaba. Wewe umemchokoza mapunda. Umemchokoza mapunda Zinda, acha kukuta. Unalijua lile tinga tinga. Hivi anatukuza kwenye kisima. Hivi shoga yangu anatukuza kwenye kisima, amenikaba, jo amenipiga. Eh! Hapo unafuniona. Kwa nini? Wewe umemfanya nini? Yaani nitafikiri kuna mtu mpaka kanae yuko chini kamwambia kwamba mimi ndo Zinda ndo anajua. Na wewe Zinda mdomo wako uko tayari kufa kuendelea kuficha hiyo siri. Kichokufanya usimwambie mapunda kitu gani? Nini? Mimi kasema namwambia mapunda kweli. Umechanganyikiwa wewe. Umechanganyikiwa? Mimi mwenyewe nakuonea ulimuona hivyo hivyo kaba. Angekuwa huko kwa sababu ya ujinga mmoja. Hata ingekuwa bonge moja la mbulula. Wewe mapunda mwambie. Mapunda mwambie vizuri wewe. Unamjua msema mapunda? Mimi niwaambia sana mapunda. Eti yana kabisa? Sasa wewe sasa. Unamtaka mapunda? Ongeenda. Nakwambia hivi huyo mapunda kama anajimudu anifuate mimi Nyaso. Na nitamwambia kila kitu liwalo na liwe bwana. Asikoseshe amani kwa sababu yeye anatukosea amani. Najuta, yani najuta. Kwa nini sasa niliongea na mama yangu? Najuta. Najuta. Kumbe uliyataka. Kumbe wewe Zinda ndio mwanakuya tafuta mwanakuya pata na leo umeyapata. Na natamani ningeonana na mapunda basi nilimwambia kutoka kuruka kwa huko. Wewe tena. Ndio. Wewe ni bonge moja la mtinga. Kilichokufanya ukapata mapunda na ukamwambia maneno gani? Sasa usimwambie kwa ubaya. Kilichokufanya kilichokumaani kigeni? Eh? Unamtaka mapunda, narudia tena unamtaka mapunda. Sasa nisikilize. Usinishughulishe. Kama mwenyewe ndio uliyataka na umeyatafuta sasa umeuingia kwa ubaya. Umeuingia mtiki wa mapunda. Naomba wewe na huyo ana wote mkae mbali na mimi. Hata kunionea huruma mwenzio. Tena mapunda akakosea itakiwa kufinyanga kudumbukiza kisimani apoteze ushahidi. Umbea wote ungekuita toka. Yaani nyasi mwenzio viatu ni mimi na ndoa sina shoga yangu. Usiniruhusu ana akarudi zake nyumbani kuliko kuendelea kuishi hapa na anaendelea kunyanyasika mdogo wangu. Kwa nini unanifanyia hivyo eh? Yeye amenifanya mimi mtubaki wakati mimi ni mdogo wake kabisa. Naomba basi mama jitahidi, nataka ana arudi zake nyumbani. Sikiliza mwanangu, hata mimi napenda ana awe huru, lakini sasa nashindwa. Nitakapomwacha huru alafu akija mapunda mimi nafanyaje? Asa unashindaje wakati ni mzazi? Ndio, pamoja na hayo mimi mzazi. Ndio, najua sana yuko mikononi mwako. Lakini sasa dadake kaja kumwangalia mdogo wake mimi nifanyaje? Anakuja kumwangalia kivipi? Wewe umepata nini hapa? Kwa thamana ipi kwa makubaliano yetu? Lakini mkubwa ni mdogo wangu. Kwa hiyo umesahau ama hujui kwa maana mimi amenifanya nini? Kitendo alichonifanya maana wewe ukijui? Toka. Ondoka. Mama nawe ingia ndani. Tena wewe mwanzo na mwisho. Unaelewa? Hii nyumba uione kama moto, sio kakanyaga hapa. Tusije tukaje tukagombana bure. Iwe mwanzo na mwisho. Tutakuja tutagombana na mtu. Hivi vitu vingine waga mnavitaka nyewe wenyewe. Na mama nimeshakwambia mimi sihitaji hapa mtu aje hapa, manake nini? Ingia ndani bwana mama, ingia. Unaongea nini? Ingia ndani, nishakwambia ingia ndani, tulia. Mimi sikujua nitakapokuja kumuona hapa na yuko mimi tutakorofishana na wewe mama. Shauri yako. Mnaanzisha yenyewe afu kuyamaliza mnashindwa. Yes, niambie tu nani ambaye anahusika na huo uzito, mimi mwenyewe nimalizane naye. Haya yote nafikia ningewakuta. Nafanya hivi kwa sababu mtaki kusema kweli, mtaki kuwa wawazi. Wewe ni wawazi muone kama mimi nitaanza nitawasumbua nyinyi. Chief sana naambia, niambieni basi anahusika na huo uzito nani? Niambieni amtaki. Baki hiki ndio mnachokihitaji. Na siku yote nitakapokuja kumuona mtu, mimi hapa nitamvunja miguu mama. Haki ya Mungu nakwapia. Sasa kumuona mimi nitakuwa kunguni aina yoyote. Nikimkosa miguu hata meno nitamtoa. Haki ya Mungu. Hata macho nitatoa mimi. Mtu mnanichokoza wenyewe kwa makusudi hapo naletea mimi masuala kwa baba. Yeah.
Shemeji samani, kuna kitu ambacho nataka unisaidie. Bila samani shemeji. Mimi nafahamu kwamba wewe na Ana ni watu wa karibu sana, ni marafiki wa muda mrefu. La kwako, la kwake, la kwake, la kwako. Kwa kuna vitu vingi utakuwa unafahamu kuhusiana na Ana. Kitu kimoja tu ambacho nataka kufahamu ama kujua. Kuhusiana na mimba yake. Nani ambaye anahusika na ile mimba? Nani ambaye anahusika na ujauzito wa Ana? Kwanza nitangulize pole kwa matatizo ambayo umekuta. Lakini kingine, shemeji yangu mimi hata kama najua siwezi. Wewe unaniambia kivipi sasa? Eh? Unafahamu jinsi gani mimi nakupenda. Ana mtongo karibu muda mrefu nafahamu. Yaani mtu ajabu ajabu tu anakuja ananiingilia hivi kiajabu ajabu kweli, afu hata wewe unashindwa kuniambia? Kwani usiniambie ukweli shemeji yangu? Hapana shemeji. Mapunda huna kaba. Mtu anaweza akakwambia kitu kistaarabu, ukaanzisha fujo, vurumai, tafarani, watu shindwe kuelewana. Mimi sitakuwa ndo chanzo cha matatizo ya Ana. Baadaye kwenye maisha yake akaja akafikia na kuniona mimi rafiki baya sana kwenye maisha yake. Sikiliza nikwambie. Hata ungelikopo wewe, ungeweza kuwa kama mimi pia. Nani anaweza kuvumilia swala kama hili? Nani ambaye anaweza kukaa kalivumilia swala kama hili? Jaribu kuvua kofia yangu. Kweli Ana mimi nampenda kutoka ndani ya moyo wangu. Wewe unafahamu. Vitu vingi ambavyo mimi nimeishi na vitu vingi vimetukuta mimi na Ana. Eh? Wewe unafahamu, sio mtu akuweza kukwambia au nikuhadisia. Una kila kitu unafahamu kuhusiana na mahusiano mimi, moyo wangu mimi pamoja na Ana. Sioni sababu ya kuendelea kunificha. Naomba niambie tu ukweli. Sika na kwamba nitaenda nitakutaja au nitaenda nitakutangazia kwamba fulani ndio kaniambia hivi habari. Hapana, mimi nitajua mwenyewe jinsi gani kulienda tatizo langu. Kwani ulishakaa na mwenye muhusika akakataa kukwambia? Sio mara moja, sio mara mbili. Sasa kama muhusika mwenyewe ameshindwa kukupa jibu, sisi watu wa pembeni tunahitaji kukupa jibu na kwani. Unanisaidia tu. Kizani, kila mwisho urongo ambao unakupa. Fanye mjinga kwenye hili sana. Jaribu kuwa karibu sana na watu. Mimi sidhani kama watakuficha. Nitakwambia tu ukweli. Lakini pia kingine ujue, kuna mambo haya mawili ukishagundua. Kwa sababu inawezekana aliyesababisha hili swala la Ana kuwa vile ni mtu wako karibu sana. Sawa, hivyo tu shemeji yangu, kikulacho kingoni mwako. Hivyo basi, kwa makini. Sasa kingoni mwangu vipi sasa? Umeshazungumza na mtu wangu wa karibu nani sasa? Mtu umeshafikia tu sehemu, unanichana tu unaniambia sasa unaniacha mimi ndo naelewa nini? Huyo mtu wangu wa karibu mamangu mzazi au? Tunjina ana hata huruma na wewe kwa unapona wanafurahia kabisa kuna watu wengine wanateseka. Nichane, wewe nichane, shida ni nini sasa nichane? Mimi nalijua mpaka mama nalifahamu. Wewe mwenyewe pia unalijua. Bado mapunda peke yake. Tujaribu tu kumwambia kweli tu kwa amani. Sio rahisi kama unavyofikiri. Asa unatakaje? Mimi mapunda umemsahau. Hata kama mapunda ni mkorofi. Lakini tumwambie tu kweli, tutakaa naye mpaka lini hili swala? Eh? Mimi nitafanya juu chini. Mimi mapunda nitamwambia ukweli. Kama wewe utashindwa kumwambia, mimi nitamwambia. Kama akiamua ku rest in peace, poa. Maki atakuwa kashazo ya maisha ya jela. Sasa kanala dilini tu. Ila sikumwambia. Maana yake hauko tayari. Hana. Sikia ngombe kitu, sawa. Kabla kufanya maamuzi, jaribu kutafakari hili swala mara mbili. Maana yake mapunda wewe.
Swala ndio hivyo. Ili swala haina haja kumficha mama. Inabidi aambiwe haswa. Maana akishalisikia sehemu nyingine. Ni kweli mama. Mimi sioni haja kumficha tena. Maana kama kwa tumbo lazima kukua. Na isitoshe. Wewe ni mtoto wako. Ukishamwambia atakuelewa. Sawa. Mimi nitamwambia. Kwa vile yule ni mwanangu, atanielewa kabisa. Yuda ni mwanangu mie mwenye. Simweleka mie mwenye, au hakuna kulemela. Lazima ananielewe mie nini. Chiva na hivyo. Sawa. Nahitaji aniambie nani anahusika na hii mimba. Nataka aniambie kwa nini anificha kila siku, nimechoka kusubiri. Nahitaji aniambie ukweli. Sasa tupige jamani. Ana. Ana nitakupiga nikuue. Nitakupiga nikuule nyama. Haki ya Mungu. Mabunda, mimi ndio najua ukweli wote. Ukweli gani unaofahamu wewe? Kama unajua ukweli, kwa nini usiniambie ukweli mimi? Ukweli gani unaojua mnafiki mkubwa wewe? Aha. Kwa kuna ukweli ambao nyinyi wote mnaufahamu. Mnashindwa kuniambia mimi ukweli, ndio? Ana. Mimi ni mpenzi wako, unajua kitu gani kilichonipeleka jela? Hana, nitakupiga nikuue. Nahitaji Mabunda niue tu. Kama ulithamiria kuniua leo, niue. Niue. Nimechoka niue. Inaonyesha wazi kabisa kwamba mnashindwa kuniambia mimi ukweli. Mnanificha kila siku, nazungumza na nyinyi lakini mnanificha. Ningo, mimi wewe ni ndugu yangu. Kwa nini mnanificha? Sawa. Endapo nitakutana na wewe nakuua. Nisielewi kitu ningekwambia. Kwa nini uniambi? Uniambi? Eh? Ufahamu chochote wakati wewe ndio mtu wa kwanza kuweza kuniambia hivyo nani? Nambie! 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 Nambie
Mimba mdogo wangu. Mimba ya mdogo wako pia tumezoea kuwa wewe, angalia
mrefu nimekuona umekaa. Kwa nini usipumzike ndani? Au ulimsumika kama huyu? Wala sina sababu ya kumsubiri. Na sioni sababu ya kumsubiri. Sababu sina jema lolote nilofanya. Zaidi ya kumpatia maumivu tu anayohangaika. Uko hapa alfajiri yote hii? Una matizo gani? Hivi? Ni kweli ana na ujauzito ndimu? Shemeji. Kila mtu hapa mtaani anajua kama ana na mimba ya ndimu. Sasa nitakuwa sikuelewi wewe ukiwa kwenye wakati mgumu kiasi hicho kila siku, alafu sitaki kuamini kama ni kweli usiku wa jana umelala hapa. Hata mimi roho inaniuma sana shida, kwa sababu ana sio mtoto mdogo, ana na akili zake timamu. Hata sivyokuwa namsimamisha kutaka kujua ukweli, ilikuwa ngumu kukwambia kwa sababu swali limekaa vibaya. Wewe na ndivyo ni ndugu toka nitoke. Ina maana ndivyo hakuona wasichana wote hapo mtaani zaidi yana. Siamua kuza ameamua kuzamilia tu kudhalilisha kaka yake. Bila kuomba shemeji yangu, uwe na moyo tu wa subira. Usije ukasababisha tena matatizo ukatoka huko ulikotoka. Lakini huo ndio ukweli. Kila mtu anajua. Isipokuwa hatuna tu ushahidi wa dokta. Kwa hiyo ni kweli kuna ndimbo ndio anahusika na ujauzito ambao anaona? Ni kweli, lakini ilikuwa ngumu kukufuata kukuambia kwa sababu tunakujua. Yaso ana mimi ni mpenzi wangu, nampenda kutoka ndani ya moyo wangu. Ndimbo mimi ni mdogo wangu toka nitoke. Ameamua kunitenda mimi hivi. Kitu gani kibaya ambacho mimi nilimfanyia? Kosa gani kubwa na baya ambayo mimi nimefanya Ndimbo mpaka aweze kunifanya vitu kama hivi? Ndimbo mdogo wangu, toka nitoke ndugu yangu, na mimi nampenda. Lakini narudia, angalia sio zote kutoka mara kwanza, na ukumbuke Ana ndio aliyokusababisha matatizo mpaka
ukafika sehemu ambayo haukustahili kufika. Na leo karudia tena. Anipa mimi mjinga, mimi mwenda wazimu. Akuona wanaume wote mpaka enda tembea na ndugu yangu mimi ndipo. Na ndipo akuona wanawake wote mpaka enda katembea na ana. Kwa ndimbo ndo anahusika, ndio? Nenda. Nenda! Sawa. Niko sawa, nenda. Ndimbo, nenda! Gani ambayo naweza nikampa ndimu? Lakini ujue hili tatizo, Mapunda akishalisikia sehemu nyingine itakuwa baraka. Ujitahidi swala ulikamilishe haswa. Dadangu jana Mapunda amenibananisha usiku. Yule unajua amenipiga. Ona. Una malama. Yaani Mapunda amenipiga nusu niingiza kwenye kisima. Kile kisima cha kule juu. Yaani hivi niingiza kwenye kisima. Amenipiga, amenichukua, amenitumbukiza ndani ya ndoo ya maji. Nakuwa niambia ukweli. Nakuwa na dada mimi mama sio mwanzo ukweli. Nimemwambia Mapunda kila kitu. Kwa mwambie kila kitu. Maana nisingemwambia Mapunda najua mimi ndo ningekuwa kwa siku. Yaani mimi ndo ningekufa badala ya huyo wani. Kisha kunipiga kule dali kwa nipiga amenipiga. Hivi aniingiza kwenye kisima ndani ya kisima ningine. Amenichukua hapo nilipokuja. Hadi hivi ndakuwa kibao. Nikaamua tu nimwambie kwa baba na mimba ni mdogo wako. Kiwa hivi. Si unajua tu yule alipokuwa mkorofi jamani. Hey. Na kwa mbeje dadangu bebo yeye toka jana. 12 niko nyumbani. Sina na kokonda wasi nakutembelea. 12 niko nyumbani. Hapa unavyoniona. Umeona ile barabara hivi? Nikitoka hapa. Huo mmoja utakayotoka nao hapa ni nyumbani bloki ya kwanza. Sina hata amani. Huo mapunda nishalikoroga ndio kwa mapunda. Sawa sikia. Mimi nashukuru kuniambia ukweli. Sawa. Acha mimi nikuambie. Haya dada. Hakijana basi usalimie. Jamkutafuta. Haya. Tatizo nini? Shida nini haswa? Kwa
Kwa nini umekuwa msaliti dhidi yangu? Msaliti? Kwa nini? Limo, umeshindwa kuzuia hisia zako kwa shemeji yako kipenzi wa kaka yako aliyekuwa unafahamu kabisa hana mimi ni mpenzi wangu. Siku chache tu hizi nilizoondoka umefanya upuzi wako uliofanya. Eh? Umeshindwa kumheshimu kama shemeji yako? Umeshindwa kuniheshimu mimi? Eh? Kwa sehemu ambayo mimi napita nayo nataka upite, si ndio? Njia ambazo mimi ninazopita nayo nataka upite hizo hizo, si ndio? Ndio heshima? Hapana. Hapana. Ila naomba nisamehe. Nikusamehe? Nikusamehe ndimo? Kiwalisia kiko nachukia sana neno msamaha. Neno samahani nalichukia sana. Kwa sababu samahani haiponyi majeraha yaliyokuwa ndani ya moyo wangu wala maumivu niliyokuwa nayo mimi. Unazungumza samahani? Thank you.
Vitu gani mimi na wewe wapi masuala ya vitu? Oh, mwangu mbebe huko basi. Mwache vipi? Hata kama sisi tunafanyaje na sisi? Dada, basi ndio haraka. Jamani, tafadhali usiamu tumweke au hawezi kwenda hivyo. Sasa basi mwache pale. Mweke sasa njiani unafanya unafanyaje mwache pale basi. Dada, dada.